Hi guys, my name is Bride. I want to prank mommy. Message camera, nangoja mama akuje ni prank. Hata nimesahau kubrush kwenye. I'm going to go to the house.
Uwezi enda kwa baba yako saa hii Friday. Ndakuenda. Uwezi enda. Nini nimefanya tu nitaka kuenda kwa baba yako? Nishini. Ujuto. Ndakuenda. Uwezi enda. Ujaongea na baba yako ujui yako wapi, ujui yako kazi ama yako kwa nyumba. Ujui kwake, nani atakupeleka? Nani atakupeleka kwake? Hey, watu nionyesha mambo na kuambia. Sasa babu umetoa tumbo. Hey, utanionyesha mambo. Utakuwa na vaa nyoka babako. Ukaa huko. Ya nendanga kazi. Utabaki huko na nami. Sipe hata kwa nenda asubuhi anarudi jioni. Hapana. Ona dani utakuwa naenda naye kazi. Ama mtakuwa mnashinda naye kwa nyumba. Huko na nimisi hizo siku zote nimekaa bila wewe. Sasa unasema ndawe na kwa baba. Uwezi enda kwa baba yako sasa. Sio uko naishi na babako. Sio wewe ishi na babako. Sasa hii ni mzuri kunishini. Eh? Baide. Sasa hii ni mzuri kunishinda. Yes. Unajua unanishtua sana. Ha? Sasa utakwenda sai. Mwezi enda kwa baba yako sai. Hata ujiongee naye ujui kama kwa hapa. Unajua anaenda job. Hmm? Anaenda job, atarudi jioni. Hata ukienda huko atakuwa anapata kwa nyumba, asubuhi, anarudi jioni. Kama mtaka mtu ashindange na wewe kwa nyumba, ndio kule ni. Ndiyo kule nini sasa mtu akishinda na kwa nini? Ukishinda hapa tutapataje pesa? Hapana, hawezi. Si, ndio? Lazima tu mtoke asubuhi, nirudi jioni, kila siku. Nitafuta pesa ndio usome, ndio ukule, sawa? Mama kwenda kwa babako mimi sijui umeitoa wapi. Sasa sitarudisha bag sasa ndani. Sitarudisha bag ndani. Ama lazima tuongee na baba yako kwanza. Tujue kama anaishi na wewe kwanza, sawa? Uwezi tu amka asubuhi na uanze kumwambia utakwenda kwa baba yako, sawa? Sawa. Sawa, umekasirika? Umejaa? Unajam kwa nini? Brother, unajam kwa nini? Kujab. Kwa nini unaniambia nitakuwa na baba yako? Si mama. Yeye unacheka. Unacheka nini? Kujaka tuonge. Unaboksa na nani? Kuja hapa tuonge. Nini? Utaangusha TV huko. Kuja hapa tuonge. Nini? Achana na hizo. Kuja hapa tuonge. Bride, kuja hapa tuonge. Acha kuwa mjinga. Kuja hapa tuonge. Kuja turudisha bag alafu tuonge. Wewe sio. Sasa mimi ndo nilitoachana na achana na. Achana nayo mimi nitarudisha hata sijui umetoa aje huko ndani. Kuja ukae hapa. Kuja tuongee. Babako wengi saa hii. Sawa. Wengi saa hii kwa baba yako. Kwani ilikuwa lazima uende? Kai.
Unangoja mimi niende ndio nipangie, si ndio? Ndio nipangie utakwenda kwa babako. Babako mwenyewe mimi hata sina namba yake. Au kama hiyo, sina namba yake. Niangalie. Uko nayo. Sina namba ya baba. Uko nayo. Brede. Nili delete namba ya babako. Uko nayo. Sina. Uko nayo. Mimi siongeangi hata na baba. Uko nayo. Siongeangi hata na babako. Uko nayo. Utaangusha mimi. Siongeangi hata na babako. Sasa mimi natoa wapi? Tuingia. Unanisumbua. Hai, sasa ndaka tushindange hapa kwa nyumba. Nikuwe mzuri, sindi? Nisikuwa changa kwa nini? Ama tushenda wate kazi, nisaidienge kazi, tunapiti. Choko tunenda kazi wate na tunarudi jomu. Angalia macho. Sino umeifanya hivi? Mimi natoka. Asina na mbaba yako sasa. Sasa tutaitafuta. Lafu tuonge. Hatuitafuti. Uendi kwa baba yako. Uendi. Sasa tufanya aje. Turudishe bag, si ndio? Mama angalia huko. Wapi? Kai. Kwani kuna record? Hebu kuja hapa. Sina umivi hapa. Kwani? Kuja hapa. Kai. Uliama unani prank, si ndio? Unani prank. Kujuka hapa, kujuka hapa. Kwani unani prank? Eh, uzuri ilikuwa prank. Hakuna kwenda kwa baba yako. Ai. Si ni prank. Ai, ndulete venye uli set. Kai, na hata simulizi simu yangu iko wapi? Unatumia simu yangu kwa madoido zako. Ha?